Okay guys, karibuni tena kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Director Designs, na leo kwenye video yetu nimekuja na mafunzo tena ya FL Studio. Kama nilivyoahidi kwamba itakuwa ni series ya kutengeneza beats, so tutafanya breakdown ya beats ambazo zimeshakwisha kutengenezwa, na tutaonesha njia rahisi za kutengeneza beats mbalimbali, Afrobeats, zuku beats, kizomba na vitu kama hivyo, traps and more. Kwa stick kwenye channel yangu, make sure tuna subscribe uwe mfuatiliaji wa channel hii. So na kama utakuwa umependa video hii, uta make sure na like, comment, pia share tupate wafuasi wengi. So leo nimekuja na beat ambayo ni Nigeria beats, ambayo ni type ya wanaimba sana Nigeria, yani zinaenda sana sana kama wa Nigeria. Sasa kama kina Wizikid, kina Omah, kina nani wanapiga, wanaimba kwenye beat kama hizi. So nitaenda kukusikilizisha ni nini tutaenda kukifanya au kusikiliza, breakdown ya beat gani. So naanza kwa play beat, ulisikia lenyewe. Okay, kama ulivyosikiza. So hilo ndo beat ambalo tutaenda kulifanya breakdown leo. Sitoonyesha jinsi nimepigaje. I mean sitoanza from scratch kwamba kupiga drums na stuff kama hizo, lakini nitaenda tukuonyesha nilianzaje. So kitu cha kwanza kabisa, tukianza hapa, nilianza na kick ambayo kick yangu ilikuwa ni normal step 4. Lakini nilipoiweka nikaja huku nikacheza nikaitweak kidogo, then nikaja hapa pia nikaongeza shift, so ikawa ina sound hivi. So kama unakuwa utaki hiyo ki na kushauri ucheze na hiki kitu kinaitwa ATT. Unasikia kiki inakuwa na sound hivyo. So mimi nilitaka hicho kidude, that's why nikafanya hivyo. So baada ya hapo kwa kiki yangu ilivia hivi. Pia Nigerian beat nyingi huwa zinakuwa swing, kwa watu wana swing, that's why nika swing hapa. Kwa hiyo make sure tempo yako ni 96. Kwa baada ya hapo nikaja nikapiga snare ambayo ili sound hivi. Ni lean kutoka kwa jeb. Kwa hivyo sound hivyo, then nikaja nikapiga highlights. Ika sound hivyo, lakini kwenye highlights hapa nilifanya kupunguza velocity ya hizi mambo. Kashusha hii, kashusha hii, then kashusha hii na hii na hii, then nika duplicate tu. Baada ya hapo nikaja nikapiga kitu kingine, let me see, bonga. Yenyewe nikaipani, kama unavyoona hapa niliipani ile sikio la kushoto. Kwa kama una hii headphones ambazo zina ruhusu panning, na utasikia sikio lako moja. Then nikaja nikapiga konga. Yenyewe na yenyewe nikaipani ile sikio hilo hilo, lakini chini zaidi. Yaani ile kwa nguvu zaidi. Baada ya hapo nikaja nikapiga tena
high height nyingine ambayo ilikuwa inapiga hivi. Then nikaja nikapiga tena ni kama percussion, ni percussion ambayo ni kama clap lakini inakuwa ina bass. Then baada ya hapo hii ni clash tu ambayo nilipiga tu inalia hivyo, lakini nikaipunguzia na nikaipan pia ili sikio la kulia. Kwa sasa hapa nikaja nikapiga kingine tena kwenye drums, nikaja nikapiga yani kama kisheka kinakuwa kinalia tu cha mwana, na chenyewe nikaja kwenye hapa kwenye sehemu hii nikaja nikakipunguzia velocity hapa na hapa. So baada ya hapo nikaja nikapiga hizi ni sub bass ambazo zina kwa nilipiga kuendana na melodia yangu kwa hizo sound hivi. Kwa nilichukua hii ya juu, hii ndio ilikuwa main, nikaikopi kwa kushika shift nikapeleka hivi, then nikaishusha chini octave moja kwa kushika control na kale kamshale kwa kushuka chini. So ikawa imeshuka chini, nikaiwekea ni kwamba hii ya juu itakuwa inapiga high frequency alafu hii ya chini inapiga low frequency, yani inakuwa kama bass. Kwa hiyo napata sound moja kama hii. Okay, so baada ya hapo nikaja nikapiga okay, kwa kwenye drums kwenye drums nahisi nikaa nimemaliza kwa drums zote zililia hivi. Okay. Zililia hivi. Kwa nikiweka na shaker I mean na hichi kidude ambacho ni kiclash. Then nikiweka na bezi, sub bezi yangu inalia hivi. So ililia hivyo. So baada ya hapo nilikuja nikapiga kodi sasa, ambao kodi yangu nilipiga nomo tu meja kwa nilipiga hivyo. Sasa hii nilitoa kwenye nilitoa kwenye morphine. Then nikaja string afu nikachukua hii hapa string hub NUC. Then na kwenye hii nikai send kwenye mixer, then nikaja nikaitupia effect yangu ambayo naipenda zaidi vintage kama mko kinifuatilia kwa nikaika hivyo. So baada ya hapo nikaja nikapiga padi sasa. Padi yangu, padi za Nigeria waga ni simple sana, zako zinalia kwa chini sana kama hivi. Okay, so baada ya kupiga hivyo nikaja nikapiga bass ambayo ilikuwa ni bass yangu ili sound hivi. Naona. So baada ya kupiga bass nikaja nikapiga hiki kidude, nilikipiga lakini sija kiacha kikalia, maana sijakipenda hivyo. Kwa hichi nitaka nipige kama electric piano hivi, I mean electric guitar, lakini nikaona nisifanye mambo mengi sana, nikizime tu, nikaa nimekizima. So baada ya hivyo ndo nikaja sasa nika
kwenye kapanga biti yangu, then nikachukua tu hizi kama drum rolls nikaweka, nikatumia shaker ambayo na ya 93, then nikaiwekea time ikawa ni bam, I think niwekea time ikawa bane kama hivyo. So biti ikali meisha, ndo likawa lina sound hivyo. So naamini umeenjoy, but make sure una subscribe, like hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata video pale ninapo upload. Nakutakia siku njema.